In the past, the donkey was treated as a beast of burden. But now, after rigorous campaigns by animal welfare organizations, donkeys are now getting better treatment and even accepted as part of the community. The Maasai women have been heard often referring to the donkey as the co-wife or the second wife. This is because the donkey now is helping them with their hard work at home. Mimi napenda punda kwa sababu ni kama mkono wangu, ni msaidizi. Mimi mwenyewe niko na punda nane. Kwanza punda moja anaitwa Nasaru kwa sababu huwa ananisaidia sana. Nimekuwa na punda miaka 5 na mwitanga Shege, si mlesi. Mwingine anaitwa Nasiku sababu nikimpeleka maji hata kama niko na shughuli zingine ya kutoa kuni, kama niko na mtu ambaye atanitolea hiyo maji anakuja peke yake. Nikikata kama makaa hivi napeleka nayo sokoni, naenda kuuza. Alafu watoto wanapata unga, wanapata school fees. I'm a veterinary surgeon working for Kenya Veterinary Association in partnership with Brook East Africa. We are implementing a donkey welfare improvement project in Kajiado County. Majority of the community depend on the donkeys, and so it was good for the project to be implemented here, because the women, the owners, will be taught, will be trained on the best practices. The project started in 2013. That is when we did the baseline survey. And after the survey, the welfare of the donkey was not the best. Majority of the donkeys had wounds, poor body condition, branding and also firing, ear piercing, ear slitting, as a method to identify their animals. So we started with sensitization. After sensitization, training on equine welfare, what resources can they use which are locally available to feed their donkeys. Majority of the donkey owners have adopted some of the best husband practices like housing. Punda tulikuwa tunaachilia zinalala nzitu, lakini tulipokuja kufunzwa na Kenya Veterinary ama Brook kufunzwa hiyo story ya punda, tuliweza kuwa na hekima mingi sana. Punda hata tulikuwa tunataka kunywa maji, tulikuwa tunajua lazima wakunywa maji safi. Kuna hizo mbaki za mahindi, hata tulikuwa tunajua punda anaweza kula, na tulijua kwa sababu tulifunzwa. Punda wako lazima ushone hiyo bagi yake vizuri. Na hata tulikuja kujua zaidi, haifai tuweke kamba nyepesi, ile itamuumiza. Sasa hiyo mizigo anabeba, hatuweki ile mzito zaidi, tunamwekea kiasi. Alafu ikiwa jioni, tunaenda kumtafuta, tunamrudisha nyumbani.